Rais William Ruto ametua Afrika Kusini mbele ya kuja kuhudhuria the third Pan-African Climate Summit, ambapo pia anatarajiwa kuja kuhutubia pale na kisha baadaye kuja kupatana na Wakenya wanaoishi Afrika Kusini na kuzungumzia tu baadhi ya masuala. Of course ukitazama hapa aliweza kulakiwa vizuri tena zaidi na taifa zaidi. Basi nitakuwa nakuja kurejea, endelea kusubscribe kwenye TNG na kupa fursa uweze kutazama hizi picha alivyowasili na kila kitu ambacho kilichotukia. Usisahau pia kutufuata kwenye mtandao wa Facebook. Jina langu mini Omache, iki ni kituo namba moja. Thank you for watching. Let me do the next video. Enjoy watching this video.